Raila Amolo Odinga, nimefurahi kusimama mbele yako ili nipatie familia ya Uparanya pole. Sisi tumetoka kule Kisii na mheshimiwa Simbarati, na hata mnaona ni Gen Z majority leader huko. Waheshimiwa wale wametoka Kisii, naomba msimame ili mpatie mheshimiwa Uparanya na party leader wetu pole kwa kumpoteza ndugu yetu. Asante sana. Ile kitu tu mimi naenda niseme ili muda inasonga, baba, sisi kutoka kule Kisii tukikuwa guided na governor wetu, ukituambia left ni left, ukisema ni dialogue, dialogue, ukisema tunasonga mbele, tunasonga mbele. Ile kitu naomba wasikize kitu baba anawaambia, ndio tukubaliane na wao. Mungu awabariki, mkibaki mbaki na amani ya Yesu. Asante sana. Hao tu ndio ndaruhusu waseme kitu, si ndio? Mimi mwanzo nataka nishukuru sana baba Raila Amolo Odinga kwa sababu safari ya ndugu yetu, baba yetu, Daddy Wycliffe Ambetsa Oparanya ilianza na iko imara chini ya Raila Amolo Odinga. Na baba, sisi tunakuomba tu, sisi kama watu wa Western, sisi kama watu wa Kenya, mahali nchi yetu imefika baba, tafadhali ingilia hii maneno ili dunia, Kenya yetu ikue sawa. Ni wewe tu ndio uko na majeshi ya akili ambayo inaweza nyorosha hii nchi ili nchi ikue sawa, wa Kenya watulie na waende mbele sana. Na kwa sababu baba ulianza na dadi wetu ambaye ni Oparanya, huyu tulikupea kwa mikono yako, umshike mpaka dakika ya mwisho, ili baba wakati utakuwa umetoka naye pia akue pale aendeshe hii nchi. Mungu amani awabariki sana, tuwe pamoja na baba, Mungu akubariki sana. Asanteni sana. Asante sana mheshimiwa Ondiro, tuwapigie makofi MCS wetu wote. Asanteni sana kwa kuomboleza kwa heshima. Waombolezaji wenzangu, yaonekana waombolezaji wote hapa ni ma Gen Z. Nyote ni Gen Z. Haya, asanteni kuja kuomboleza na familia ya Oparanya. Niombe mjumbe wetu ambaye anakuja kuongoza kitengo cha waheshimiwa wa bunge, ambaye atamleta senator wa Kakamega County Daktari Boni Khalwale, na senator Boni Khalwale ataweza kuleta governor wetu mpendo wa Kakamega FCPA Fernandez Barasa, na mheshimiwa Barasa atamkaribisha hapa kiongozi deputy party leader wa ODM mheshimiwa FCPA Wycliffe Ambetsa Oparanya. Ataendesha sehemu yake na akikamilisha ataweza kusongesha mpira hadi mahali tutafikisha kwa baba. Baba ataweza kukamilisha na tutarejeshea program kanisa. Mheshimiwa